Kuna huyu GENZ anaitwa Kasmuel McOure, unamjua? Ah, huyo si siwezi kufahamu na siwezi sema nasema tu yote acha ya yawe vile alivyo. So ujui Kasmuel? Sina siwezi kuweka commentary yoyote. Na Morara. Morara. Hao wote wako. So GENZ mgani unajua? Spelling siwezi kutacha, najua tu spelling ya GENZ lakini siwezi kutacha yupi ndio yupi. Hao wako equilibrium reset. Equilibrium. Na GENZ wako na medulla oblongata ya kutosha, basi uamuzi watafanya katika inasemekana decision making yao. Yeah. Kwa forum mbalimbali. Siwezi kuamulia kwa maana sasa siko kwa mawazo ya wote. Kweli. Kila mmoja anaweza kuwa na wazo lake. Yes. Wazo ukichanga na wazo na liwe na best na positive ya approach as leader saidia. Ni hivyo. Lakini kunapo vijana lazima Musa awepo. Unaona katika Biblia wakati ya Jeroboam ama Rehoboam waliwaambia kwamba enda siku ya tatu utarudi tukuelezee. Yaani wase wakiweka chini hekima na busara basi from there naweza kupata way forward. Kirali. Basi mama wangu ndio kitanda mpaka asubuhi. Kulinda inji isipomoke ya nawa yangu. Atuanga ulali kwa sababu. Ah, kulala tu. Hiyo haiwezekani watu lazima. Yes. Hii masokoro inaweza kwa ya mahindi kiasi gani? Hii masokoro imesaja hapo mahindi mengi. Mahindi mengi. Na nani ana own hii masokoro? Wakubwa hawa sasa ndio wanafanya. Baba Mrieni. Inamu zima kwa Kenya baba yuko. Mtu mmoja na chifa kikuona lazima kusalimia. Exactly. Ndio maana amekaa sana. Asante kwa kutuna wewe simu. Kwenye masuala. Sasa hii mahindi inalinda watu wengi sana hapa. Na unajua hii mahindi sasa ndio nilisema iko na potentiality. Yeah. Na hii ndio uliona paka wakaleta hapa maposho mi. Maposho mi ili isaidie watu. Kweli. Na unajua hata pia mahindi inatakana human resources. Mai? Yeah. Mwate kako. Ino Yesu arekozi karabu. Mungu abariki. Asante. Asante mkozi. Mwate kacha hapo jo tinyole horanji. Ng'ombe naone napata lanji pia. Basi naitaji ka hivyo. Nikitoa inatata sasa hiyo hesabu itatusaidia. Yeah. Hiyo inapiga hesabu ya plus. Hiyo ni plus. Atupiga sasa. Asante. Bora hiyo hesha bosi. Inapeleka salamu paka na shanda basi ifu wako. Ya mzee Mrongo. Kwa kina Rigathi Mrongo. Kitu nawashukuru sana. Watoto wasome mai. Ya fadhali. Chifu nasemaje kuhusu GENZ? GENZ ni watu wazuri. Kwa maana kwa rika yao. Nao najua watoto paka wajisasangue. Sasa kifika mahali na maanisha. Irimu yao. Nao wanaweza kuwa wanapeleka message kwenye wako. Na pia wako na framework ya limit yao. Na pia wakifika mahali kuna information wanaweza kupass through na inaitwanga dialogue inahitajika. Yes. Najua mazungumzo pia inaleta ladha katika enigmatic language. Itakuwa ni mzuri. Lakini chini. Yes. GENZ wanasema wana viongozi. Wanaweza ambia GENZ nini? Watafute viongozi ama wakae hivyo venye walikuwa? Hao nao wako nao wanaweza kutafakari. Na GENZ wako na medulla oblongata ya kutosha. Basi uamuzi watafanya katika inasemekana decision making yao. Yeah. Kwa forum mbalimbali. Siwezi kuamulia kwa maana sasa siko kwa mawazo ya wote. Kweli. Kila mmoja anaweza kuwa na wazo lake. Yes. Wazo ukichanga na wazo na liwe na best na positive ya approach as leader saidia. Ni hivyo. Lakini kunapo vijana lazima Musa awepo. Unaona katika Biblia wakati ya Jeroboam ama Rehoboam waliwaambia kwamba enda siku ya tatu utarudi tukuelezee. Yaani wase wakiweka chini hekima na busara basi from there naweza kupata way forward. Ni hivyo. Alright. Ni hivyo kabisa. So GENZ wako tu sawa. GENZ ni watoto ambao wako na sinio eneo kukupira vifaranga sio ufugaji. Sasa kama watoto ni wetu tunasema basi wacha tuende taratibu ambayo inawezekana. Kuna huyu GENZ anaitwa Kasmuel McOure, unamjua? Ah, huyo siwezi kufahamu na siwezi sema nasema tu yote acha ya yawe vile alivyo. So ujui Kasmuel? Sina siwezi kuweka commentary yoyote. Na Morara? Morara.
Haa ote, wako. Ni jenzi mgani unajua? Spelling, siwezi kutacha. Najema, najua tu spelling ya jenzi, lakini siwezi kutacha yupi ndio yupi. Haa, wako equilibrium reset. Equilibrium. Ni hiyo kabisa. Ndio hiyo, so watafute, wakue na mwelekeo. Wako na wanajua, na wanajua baada ya nini, hiyo ikapata composition. Nitawaelekea. Tunasema wanataka kujenga serikali ya 2027. Wanajua tunasema wakasema dunia ni chukua na kila mtu ana sehemu yake ya kucheza. Adani wanachukua airport, tunasemaje? Hilo si sina habari. Hujui mwingi anaitwa Adani anachukua airport. Kwangu hapa support sina airport. Mimi najua tu mambo ya kuleta amani kwa watu, wa mama, wazee, alafu na vijana. Hao sasa ndio jukumu nilipewa. Na bado unasema the Bible says that the rich will go to be rich and the poor. Ni mzuri. Yaani mtu ukimenyana na shughuli sana ujenzi wa taifa na pia wasasi si ni kuchukua majukumu. Majukumu ni yapi? Yes. Kuwajibika. Najua ukikuwa baba wewe na unafuatia Mungu. Na baba Mungu na baba mzazi. Na ukiwa baba mzazi si ni kuchukua majukumu ya nini? Ya kuwajibika kutumia watoto. Ni hicho. Kwa mama Misheveve sehemu hiyo. Itakuwa ni heri. Itakuwa heri. Thank you. Alafu tupe historia. Historia ya hii eneo. Ile ulipea ni tamu sana. Colonial period. Yes. Hata hapa huyu building alikuwa mwajabu sana. Yeye alikuwa anapenda umbwa sana. Na umbwa yake ikipata lanji, alikuwa anasema kwamba umbwa wake akipata lanji, lazima rest for 15 minutes. Inaitwanga siesta kwa Kiingereza. Oh, siesta. Yes, yani atitakule jibalance kwa mwili vizuri. Itaze ikawa imbwa. Hata ikawa hako pale na Mwafrika anapita hivi. Wakati ya lunch. Sasa umbwa haikuwa imemaliza 15 minutes duration. Sasa umbwa akashtuka na kupweka. Sasa alipopweka mtungu alikasirika sana na kutoka na kunduki na kutonoa. Akashutu wa mtu. Na sisi ya kudiliti, lakini pati mkani. Ikashika tu pande moja. Ikashika pande moja ya siruari. Ikatua makomole moja. Guys, chipa kuna story tamu tamu manze. Kuna story alikuwa natupea vile Queen Elizabeth alikuwa anapitaga hapa na jet zinatoa moshi. Inatoa moshi. Yeye mwenyewe alikuwa anaziona. Yeah. So akirudi atakupea story tukienda kwa huyo mama ya huyo ule kijana alitafuna mzee vidole kama omena.